Ebu nipe namba ya mwalimu wako kwanza. Batch la 7? Yeah. 95? 95. 65? 65. 00? 00. 99? Si medosha. Najua sasa, mzazi lazima ulipie mwanafunzi wako hata somo ya bure. Najuzi, si nimempea pesa akawaletea. Hiyo pesa itoshi? Wanafunzi wazazi wengine wanalipia wanafunzi wao pesa, watoto wao pesa, mbona wataka kulipa? Mwalimu, elewa uchumi. Pita kwanza hesabu anasumbua sana. Wewe pesa utalipa, uchumi ndio nini? Kwani nani kuambia uzae mtoto kilalamika hapo uchumi? Naelewa mtoto hapo na kitu ngumu lakini. Najua anashika lakini nimelipa. What it is? Simuelewa tu. Mzazi we, mzazi wa Peter, hello now, we are in term 2, we are not in term 1. Pesa ulipa term 1, iliisha hivyo. Sasa term 2 unahitaji kulipa. Mimi sahihi mwalimu, sina pesa mimi. Hauna pesa nini? Mwanafunzi wako basukana nyumbani, tunataka pesa huku hivi. Hii masomo ni ya bure. Si president alisema hii masomo ni bure. President gani? Jesus, president wetu. Ruto? Ruto ilikuwa na wanaobembeleza mpe kura. Bana. Hakuna masomo ya bure? Masomo ni bure. Nimeona shule zingine zinasoma bure. Hii ndio mnatuma watoto nyumbani ati pesa. Shule gani? Shule gani unasoma bure? Acha zako. Mtoto acha asome. Mtoto haisi soma bila pesa. Mtoto mpatie pesa alete shule asome. Kujakata mtoto asome lakini tunataka pesa ya kufanyia service mtoto wako ndio mtoto akae chini asome. Sasa niyo lokana na kazi yangu inakuja bure. Acha hizo mwalimu. Chakula anakula na rebounds anarudi karibu mara 16. Wachana na yeye asome, mimi ndio nitashughulikia hiyo pesa. Ah, sasa wewe unasema unajua unashughulikia hiyo pesa na umeleta 200. 200 inasaidia ni shwari.